Sasa biti hapo kama mama anauzanga matumbo hapo. Akuweke matumbo kota alafu lete hapo, si ndio? Na usisahau pilipili, hapana zao pilipili. Sawa sawa. Matumbo kota? Haya. Sawa sawa. Na usichelewe bwana kisha imeingia. Ari. Yani ulikuwa na yani sasa hii story itaenda ikue hivyo too much. Eh? Biashara gani unataka kunifanyisha? Unanipeleka kwa Dr. Joel, si ndio? Ukasema vizuri wakinifanyia hiyo transplant, eh? Tumbo yangu itaacha kusumbua. Eh? Sasa wamebadilisha kidney yako, iko shida gani? Iko shida gani? Kidney wamebadilisha sikatai. Kwa nini niko na gestation period? Tumbo yangu mbona imefura tu hivi? Sasa yako chairman yako afadhali bwana. Mimi wameniwekea mpaka kidney ya senge. Ya senge aje. Tuliniambia huyo daktari ni professional. Sasa fanya namna hii madevu. Kuna jamani nimepata tena wakushughulikia mambo ya transplant plant eh. Huyu jamaa sasa atakuwekea sasa ya nguruwe. Mbona niwekea nguruwe? Tuliniambia ile angamia itaenda na mimi vizuri. Eh? Sasa umesema kumbe hii side yangu hii nikichoka hapa hata saizi. Nasahau. Kwa nini nasahau? I want my kidney back. Na ukitaka usalama nipatie kidney yangu. Sasa wewe unasema mambo ya kidney yako. Hospitali nimepata siku hizi nimekuwa paka kilapo na mna gani wewe chama? Wewe mwenyewe ukaniambia aje? Hiyo ndio hospitali number 1, si ndio? Hiyo hospitali ilikuwa number 1. Number 1. Sasa nimeenda kwa hospitali nimepata ni club. Watu wanarewa, hakuna tari tena. Hata mimi nimepata ni kilapo. Kwanza unasema umewekewa kidney ambaye tumbo yake inavura. Mimi niliwekewa kidney ya senge. Ya senge. Hata mboga siweki nyanya na kamata ikiwa hivyo hivyo. Mbona msinirudishie pesa yangu kama ni ngumu, eh? Ndawachukua afidavit. Tachukua afidavit. Kwa hiyo mwanzo kunichuku namna gani? Mwanzo kunichuku? Mwanzo kunichuku? Mwanzo hii maneno itakuwa too much. Itakuwa too much kwa sababu kama kidney yangu italeta shida kwa psychological problem. Hapana, psychology naye iwezi. Physical amplification, arm dislocation. Niko na metabolic reaction. Niangalie vizuri mimi. Hapana, wacha kuenda kizungu mingi bwana. Kingine nimepata anashughulika atakuwekea hata kama ni ya nguruwe. Yanguruwe. Wewe sitaki. Waje uwekewe yanguruwe. Kama hii angamia inanisumbua hivi na nifuruga. Ati nikikula pilipili na kula pilipili bila kukata. Roiko. Inataka Roiko ndiye inapoesha. Roiko. Waje nikuambie mimi nimewekewa ya senge. Ndugu yangu na mea ndevu usiku na mchana. Nafanya kunyoa ndevu usiku na nyoa na kivulia. Nataka mniendee kwa daktari tutafute Facebook account yake. Eh? Nitavutia huko. Asiponirudishia kidney yangu unaenda mpaka India. Naenda kukufanyia transplant. Nichukue yako, niweke kwa yangu. Kwanza umeongea kitu ya maana sana. Yako ndio tubadilishe. Hapana, kama umesema India, acha uende uwekewe ya muhindi. Ya muhindi. Ndio uko na kamata pilipili. Ya muhindi sasa. Wacha uwekewe ya muhindi. Umekataa ya nguruwe, si ndio? My kidney ndio mimi nataka. Hakuna mambo ya my kidney na mna gani ndugu yangu. Sasa umeanza kunichukua mna mna gani? Kwa nini wewe utu? Kwanza pesa huko. Kwanza pesa. Kama umeelewana na huyo daktari, mtu wa kidney yangu muuze. Mimi sitaki kujua. Kitu yenye nataka kujua ni kwa nini saizi mimi siwezi funga macho. Angalia. Wacha kufanya hiyo macho na mna hiyo. Siwezi funga macho. Ni kidney mlitoa ama ni eye operation mlifanya? Macho yako ni kwanga na shida. Usilete mambo ya kidney na macho hapa. Combination ya macho yako ni kwanga na shida wewe. Kwanza macho yako ni kama alikuwekea ya kondoo kitambo. The problem is si tukaenda hapo wanye music plaza. Ukaniambia wewe daktari amesomea body and anatomy, si ndio? Kabisa. Amenifanyia operation. Kwa nini kama ni operation nilifanyiwa saa hizi niko na kidney moja? Umejua nimeenda nimefanyiwa scanning, x-ray. Nimefanyiwa mpaka body scanning, x-ray full nimelipia. Sasa fanya namna hii. Kama kuna kitu sijakwambia, kwanza kidney yako ilikuwa mbaya. Kwanza kunikoroga kichwa hapa bwana. Wewe enda nyumbani. Hakuna kitu na bana kurudishia. Bwana nirudishie kidney yangu. Chairman, fanya namna hii bwana. Wacha kunitia pressure hapa. Nipatie kidney yangu bwana. Kidney kama uliwekewa yangamia unanipuremu namna gani? Na shida yako ni nini wewe? Arif. Kama uliwekewa kidney ya ngamia chitangu ni nini pa? Mimi niliwekewa ya zenge na nimevumilia naye na manaka. Hakuna kitu ambaye nakupatia. Nakupatia. Bwana mandepo, wacha kunitia aibu bwana. Hii bag yangu hii ndio utakula hii bag. Utameza hii bag. Hii bag iko na matoki. Utameza hii bag. Fanya namna hii jamaa. Nirudishie kidney yangu majamaa bwana. Umesema unaenda kuniroga wewe. Nirudishie. Umesema unaenda kuniroga. Nipatie kidney yangu bwana. Kidney yako ni tutamaliza hii kitu na vita. Tutamaliza hii chumvi. Sasa chairman, utatoshea kwa hii bag majero. Majero utatoshea kwa hii bag. Unatingiza kidney yako. Utatoshea hapo kidney yako ndio nataka. Nipatie kidney. Hapana, hapana, hapana. Kidney yako. Nipatie kidney yangu.